Sasa tukisalia katika masuala ya usalama, tuende kwake John Wanyama katika kaunti ya Uasin Gishu. Hali ikoje katika eneo hilo? Naam Hassan, katika kaunti ya Uasin Gishu ni kama hali ambayo iko katika eneo la Mombasa, kwani wakaazi katika eneo hili la Mti Moja hawana amani. Nyuso zao zinaonyesha huzuni, kwani majambazi wamewanyima lepe la usingizi katika eneo hili. Tumearifiwa kwamba kuna mzee mmoja ambaye aliweza kuuawa, kadhaa wakaweza kujeruhiwa na waendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi, na wengine wakaweza kuibiwa stakabadhi mbali mbali tu, hasa msimu huu wakati ambao msimu wa Christmas unakaribia. Pengine tusikie kutoka kwa wale ambao wameathirika. Dadangu, unaitwa nani na pengine ni nini hasa kiliweza kufanyika, ilikuwa siku gani? Naitwa Cynthia. Tulivamiwa hapo na wezi, wakakuja kwa mlango yangu, wakavunja kufuli. Baada ya kuvunja kufuli, nilisikia wamevunja kufuli, nikaanza kupiga mayowe. Akaniambia ni nyamaza, ama wakiingia hapo ndani wataniumiza. So after hapo wakangangana na kufungua mlango, hawakufaulu. Alafu wakaingizia mkono hapo kwa mlango, akaniambia niwapee simu yangu. So nikachukua simu nikawapea. Baada ya kuwapea, wakaendelea kusimama hapo kwa mlango karibu dakika mbili tatu, alafu wakaenda tena kuvunja kwa jirani. Naam. Ilikuwa mwendo wa saa 6:30 ya usiku. Naam. Pole sana dadangu. Mama, umeweza kupoteza mumeo, bwana wako ambaye pengine anakuletea mkate wa kila siku. Ni nini kilifanyika? Mimi kwa majina ni Beatrice Hamete Mwichina. Mzee yangu alikuwa anaitwa Henry Mwichina Lulamba. Nina huzuni kwa sababu alifamiwa na majambazi, na tunaomba serikali ingilie katikati itusaidie kwa kuandaa mazishi, kwa sababu nataiwa 100,000 na kuendelea. Tuko na huzuni sana kwa sababu niko na watoto wenye wanataka kuenda masomo mbele. Sasa niko na mwingine amemaliza form 4, mwingine anaenda form 3, na mwingine anaenda darasa la 4. Sina nyuma. Sina mbea, ndiye alikuwa analeta mkate wa kila siku. Naomba serikali iweze kunisaidia watoto wangu waweze kuendelea na masomo. Mmefanya mazishi tayari? Bado hatujafanya mazishi, ndio wanaandaa. Na tunaomba serikali iweze kutusaidia kwa hayo mazishi. Ndugu yangu, pengine mambo haya, majambazi karibu 15. Pengine ni nini hasa ambacho wanataka sana katika, ni nini wanaiba sana kutoka kwa nyumba hizi za watu? Asante sana. Kwa majina najulikana kama Leonard Matioli, mkaazi wa eneo hili la Konza Estate. Hili kero la majambazi limekuwa donda sugu sana katika miongoni mwetu hapa. Sio mara ya kwanza au ya pili hawa majambazi kuja, wamekuja mara kadhaa, lakini hili tendo lililotendeka hivi majuzi limekuwa tendo la kushangaza sana. Majambazi hawa ni wale ambao kwa kimombo tunaita petty criminals, ambao wana target some of the issues kama simu za mkononi, wana target gas cylinders, wana target televisions, laptops, pamoja na bidhaa zingine za kielektroniki. Mwendo huo wa usiku wa saa 6:30 Ijumaa tulishangazwa na uvamizi huo, ambao walivamia nyumba karibu 6 katika mji huu. Walipotoka hapa wakaendelea pia katika vijiji 3 tofauti. Genge hilo lilikuwa limejiami kwa silaha butu na ziliweza kuumiza baadhi ya majirani wetu. Dada yangu hapa hivi pia amepoteza mume wake kwa kifo kichungu sana. Na mimi pia ningependa kumsii msimamizi wa usalama katika eneo hili la Uasin Gishu aweze kusimama imara na kuamrisha vijana wake wa kazi wakaweze kuingilia swala hili kati. Kando na hiyo pia naimiza serikali pamoja na serikali ya kaunti iweze kusimama na mama huyu ambaye ako na watoto wachanga sana. Mzee wake alijitolea kwa mali na hali kutetea usalama wa wetu sisi wote. Unaweza imagine mwanaume wake alisimama na population ya karibu watu 1,800 hapa, na huyo ndio security man ambayo tunategemea estate mzima. Ningeweza kuhimiza pia landlords na agencies zote pia ziweze kuincrease the number of security personnel ambao tuko nao kwa ground hapa. Hivi mtu mmoja hangeweza. Na kwa hivyo pia nazidi kusisitiza swala hilo la usalama likaweze kuingiliwa kati
kwa upesi na mama huyu akaweze kusaidika haraka iwezekanavyo. Asante sana. Asante sana. Hassan, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi, ni machungu tu ambayo wanasema kwamba iweje wakati msimu huu wa Krismasi unapowadia, ni kama kawaida, ni kama ibada, majambazi huchukua fursa hii kuwaingilia wakazi na kuwaibia. Maafisa wa usalama wanajua kwamba ifikiapo wakati huu ndipo wakati ambapo majambazi wanachukua muda wao mwingi kuweza kuwaibia Wakenya kila ambacho wameweza kutafuta na kumwaka jasho yao ili waweze kujinufaisha na kile ambacho hawajaweza kupanda. Kwa hivyo tunaendelea kuuliza maswali haya. Tutakuwa tunamuuliza pia msimamizi wa polisi katika eneo hili, Johnston Ipara, ambaye pia tunaweza kumuuliza maswali haya. Ni vipi wameweka mikakati ipi kuhakikisha kwamba wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu wanalindwa ipasavyo, na ni jambo ambalo liko katika katiba ambalo wanafaa walindwe na si kwamba ni jambo la kupembeleza. Kwa hivyo tunafuatilia taarifa hili, tutakuja kwenu kuwapasheni hapo baadaye. Hassan.